Karibu tena kwenye meza ya Vic Dimpo, subscribe. Kwa sasa hivi anaye trend mitandaoni ni mwanasiasa kwa jina la Linet Toto. Linet Toto ana trend mitandaoni kutokana na post moja ambayo imeweza kutokea kwa ukurasa wake wa Facebook. Na post hiyo imeweza kuzua gumzo sana, huku wengi wakijitokeza na kushangaa kwamba ni nini hiyo Linet Toto alikuwa amepost. Kwa wale ambao hujaona post hiyo, ilikuwa post fulani ambayo iko pornographic kidogo, lakini kumtetea tu Linet Toto ni kwamba utokea mara kwa mara pale mtu anapokutag alafu inatokea kwenye timeline yako. Hiyo cho ndicho kitu ambacho kimemtokea Linet Toto, lakini Wakenya kama kawaida wameweza kujitokeza kwa kiasi kikubwa na kumtroll mwanasiasa huyo. Sisi kama Vic Dimpo tunaendelea kufuatilia taarifa hizi na bila shaka tutakupa udaku zaidi ambao utakuwa ukiibu.